TV. Because I heard it lives around my area, Gachuba area, and is really a young, talented comedian, and he's going to go places. You know, some of you don't know what he does. Did he play that clip you're about to play before he came up on stage? Msongo mmefunga shule? Sisi tulikuja tukaacha walimu wakifunga. Msongo mtihani ulifanyaje? Mimi nilifanya haraka haraka. Msongo. Msongo. How are you? Wewe unataka ngapi? Tumia mic. Yes, yes. Kwa nini? Na shule? Shule? Hawajika na wewe ni star? Wana walimu wana shiku? Wana walimu wana shiku? Ule walimu nampenda zaidi ya naitwaje? Sasa, wewe, wewe kipo mkubwa unataka kuwa nini? Unataka kufanya kazi gani? Unataka kuwa masanali. Ma? Masanali. Nataka kuwa masanali. Masanali. Ngoja. Missionary ama masanali? Masanali. Watana nayo. Hiyo ni kazi gani? Hiyo ni kazi gani? Na kulina mbuzi na kuandaa. Wachana naye. Nashika microphone vizuri. Na wewe unataka kufanya nini wakati uko free? Tena kupesha. Aha. Wachana naye. Mchezo gani? Mpira. Unapenda mpira? Una support timu gani? Mimi na support ile timu ya Karatasi. Nani wa Karatasi? Ya Karatasi. Unajua mpira ya watu wakubwa. Unajua Karatasi. Asante sana. Sasa tukikurelease, unataka kuambiaje watu wa Nairobi? Unaenda kusini nini? Kesho. Na unaambia watu wa Nairobi aje? Elsongo jumped in a seat to the Nigerian actor. What was his name? And I told you? Sabaku. Sabalo. Sabah? Sabah. So right. And you can follow him up on our social media pages, Instagram and Elsongo. Elsongo. Right? Sabu. No, that's right. Ni ndio mko. Asante sana. Bora bure confident na. Eh? Good. Sasa, let's appreciate Mr. Songo. Yeah.